Yes, basi tunanzia hapa, ni matazo kidogo umeme, tuende sambamba zaidi. Sasa, so Jamino, akiwa sambamba na kruu yake nzima ametia timu. Wakati mzima bwana Chenze Tai naye anasonga mbele Bablai. Sasa wanatoka katika eneo hili. Wanajitoa katika eneo hili mzee. Wameshakwisha kumteka ukiongozi, sasa anataka kutembea na gepu. Kumbuka jamaa mzima bwana Chenzu tayari ameshakwisha kutubu upande wa pili kwa ajili ya kuweza kuattack. Twende sambamba mzee. Juu kabisa yupo. Kuna sniper mmoja alikuwa ameandaliwa hapa mzee. Aleta pua. Chenzu akalianzisha Bablai. Sniper akala nzito. Wale mashab sniper wote wakauawa. Shambulia. Ehe. Wakaza kutolewa berenge mzee. Kumbe nyuma kichache huyu hapa. Sasa naondoa mmoja baada mwingine. Ukiongozi alileta laana zote hizi na kutana nacho. Ujamaa bahatishagi mzee. Ni mwepesi kinyama yani. Mambo yake si haba. Sasa mwandishi wa habari Wing Long anaogopa kinyama kwa sababu vita hajazoeaga. Anatetemeka kinyama, lakini sasa atafanya nini? Lazima aweze kunusuru maisha yake kwa kukimbia. Wakati sasa katika upande wa pili kwa kiongozi mzima General Tagoni alikuwa kizidi kutafuta ramani, anapitia ramani, anaangalia njia za kuweza kumondosha mtu yote katika msitu huu. Akawa ameshakwisha kuelewa. Sasa anavuta ngora kwa ajili ya kuweza kupiga simu. Sasa anaamua kuweza kutoa maelekezo katika kambi nyingine ya mpakani kabisa, kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote anaweza kutoka katika pori hili. Wabaki huku huku. Anajua ni muda wake na msaa ngapi ataweza kuwakamata wote. Anasema hakuna hata mmoja amewahi kuingia katika msitu wangu katika siku zangu zote za kufanya kazi na akafanikiwa kuweza kutoka. Hakuna yote atakayeweza kutoka. Huku wazee wazima wazidi kusonga mbele. Pigiana ishara mzimzio, cheki vikosi vinavyotokea mzee. Hao ni wana freedom fighters. Ma wana revolution hao mzee. Jumino anawajua. Mzimzima bwana Jamou. Basi anakutana hapa na anazidi kupeana maelekezo zaidi. Wapo fiti, wamejitenga na wanaamua kuweza kufanya mapinduzi kwa ajili ya kuweza kumondosha mjapani katika kambi yao na kuweza kuondosha ili waweze waendelee kuweza kukuza uchumi wao pamoja na mali zao pia waweze kuzendesha pamoja. Basi jamaa alifika katika kijiji chake ambacho ndicho alikuwa akiweza kukiongoza na baadhi ya watu ambao alikuwa akiweza kuwaongoza. Kwa hiyo Chenze Tai pamoja na wenzake wao watatafuta njia nyingine kwa ajili ya kuweza kuelekea huko, kwa sababu bado wao hawajafika. Wao kumbuka ni wawakilishi kutoka kule ndani ya Changai kule walipokuwa viongozi wakubwa. Wenlong alimfuata Chenzo, akamuliza vipi, safari bado inaendelea? Akamwambia ndio, tutahitajika kuweza kutoka hapa porini na kuweza kuelekea kule Changai kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa taarifa kwamba tayari tumeshakwisha kuisambaratisha jedi yami. Sasa binti, kumbuka ni mwandishi wa habari, anataka kuendelea kupeleleza zaidi. Anataka kupata taarifa zipi hasa, na tayari ameshakwisha kujua kabisa kwamba jedi yami tayari imeshakwisha kusambaratishwa. Nini ambacho kinakwenda kujiri? Vipi kuhusiana na General Tagoni? Atakwenda kufanya nini kwa ajili ya kuweza kuwapata wahalifu wake au mateka wake? Lakini pia vipi kuhusiana na Soja Mino? Yuko wapi kwa sasa? Bado hajaweza kufahamika zaidi. Ni sehemu ya 10, niseme sina la ziada. Hem, tukutane katika sehemu ya 11, tutakwenda kujua mengi zaidi na tutakwenda kutambua mengi zaidi ambayo yamo na yaliomo ndani ya picha hii safi wa Rita Mastermind. Wako make DJ into the king of the best melody unstoppable kama kawaida, nikizidi kuwakilisha vema Tanzania voice kama kawaida. Tupo sambamba na tunazidi kuwakilisha vema. Tuende sambamba zaidi katika sehemu ya 11 tukajue ni yapi yanakwenda kujiri. Bye bye. Go up and king ya. Zonghang 雨雪